kutoshughulikia. Sasa ukisikia sasa ya kwamba bunge la taifa, National Assembly, na Senate hawajasikizana kwa mambo ya ugavi ya pesa hii ambayo inaitwa Division of Revenue Bill, mpaka sasa hawajakubaliana. Maana yake bunge la Senate ilitaka counties wapate bilioni 335, na wa county na National Assembly wanataka kupunguza ile pesa. Ikafika mahali ambapo tulipelekwa kwenye mediation, na hapo sasa tujasikizana. Hapo bado tunasisitiza ya kwamba bunge, seneti, na CRA na wenye wafanya budget, seneti bado inatumaini ya kwamba pesa ile ya 335 billion ndio itatumika, kwa sababu tunahitaji pesa zaidi iende kwa devolved units, kwa sehemu za ugatuzi. Tunataka kupata pesa hata zaidi ya hiyo. Hiyo percenti ni ndogo sana kulingana na kazi ambayo magavana na county government wanafanya katika sehemu hizi. Ukisikia orodha ya vitu, mambo ambayo itafanywa hapa, tutahitaji pesa zaidi, hasa kama unataka kupeana, kumpa watu maji na mabarabara ambayo sehemu hii ni ngumu kidogo, mambo ya sewage ile. Mambo haya yote yanahitaji pesa mingi. Kwa hivyo tutapambana sisi kama Senate ili pesa ile ambayo ilikuwa ni mgao wao ya bilioni 335 ama ikaribie hapo, ndio ifike hapa. Lakini zaidi ya hiyo, ile mgao wa West Pokot kama county ambayo sasa hivi ni kama bilioni 4 peke yake, I think 4.7, tungependa iongezeke na pengine zaidi ya bilioni 10.